Unatazama GICC TV, tunakupa kilicho bora. Wow, ninakusalimu kwa jina la Yesu, ali hai, rafiki yangu mpenzi. Mimi naitwa mchungaji Lauden Mfongo wa kanisa la Gilgal International Christian Center, kanisa ambalo liko hapa 88 stendi na mabasi Mbeya mjini. Ninalo wazo la Mungu kwa ajili yako siku hii leo. Watu wa Mungu, Mungu anasema wazi kwamba katika kitabu cha Yeremia sura ya 32 mstari wa 27 anasema, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno lolote lililogumu usioliweza? Kwa wazo la Mungu kwa ajili yetu ni kwamba yeye ni Mungu anayeweza yote. Wakati fulani watu mna maswali mengi kwa sababu ya mambo mengi ambayo mmeyapitia, ambayo akili zenu na uwezo wenu unashindwa kupambanua. Nataka nikuambie kwa jina la Yesu, mwanadamu tuna uwezo ambapo tunafikia, lakini mtu ambaye anaweza yote anaitwa Mungu aliye hai. Kwa leo nikuambie kwa jina la Yesu, pamoja na yote ambayo unayapitia katika ndoa, katika biashara, katika masomo, katika ujana wako, katika ubinti wako, kile leo nikuambie kwa jina la Yesu, ninalo wazo la Mungu aliyekuumba, aliyekufanya uwepo hapa duniani, kwamba yeye ni Mungu anayeweza yote. Kwa sababu hiyo, unachokihitaji wewe ni kuamini kile anachokisema. Kwa nikuombe kwa jina la Yesu kwamba amini anachosema, amini kauli ya Mungu, na ukishaamini kauli ya Mungu, hiyo kauli itafanya yote ambayo yamekushinda yakawezekana. Kwa hiyo nami nasema kwa jina la Yesu aliye hai, kama kuna lolote ambalo limefika mahali kuleta tabu katika maisha yako, kwa neno la Bwana na kwa mamlaka ya jina la Yesu, natamka gumu lolote katika maisha yako, na lisambaratisha, ninaangusha kwa jina la Yesu aliye hai. Na kwa yoyote unaangalia kipindi hiki kupitia GICC TV, natamka kwa jina la Yesu kwamba iwe magonjwa, iwe shida, iwe magumu kwenye biashara, kile leo kwa jina la Yesu nasambaratisha, na ninatamka kwa jina la Yesu ufumbuzi na matokeo mema kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Asante kwa kutazama chaneli yetu. Ili kupata taarifa zote muhimu, live church, maudhui, stories za nguvu na vingine vingi, basi usisahau kulike, comment na subscribe. Asante.